بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد tulieleza katika masala yetu ya darasa la Jumanne huwa ni kuelezea masala ya kijamii au kwa lugha nyingine masala yanayofungamana na ndoa, nikaha. Tulieleza wenye kuozesha ni watu gani, na hawa tulioelezea, tulieleza wa kwanza ni baba. Ikiwa baba alozaa yule mtoto hayuko, ni babu alomzaa yule baba. Ikiwa hayuko babu, ni ndugu wa kwa baba na mama, alafu ndugu wa kwa baba, alafu mtoto wa ndugu wa kwa baba na mama, alafu mtoto wa ndugu wa kwa baba, alafu ndio ammi wa baba na mama, alafu ni ammi wa kwa baba, alafu mtoto wa ammi wa baba na mama, alafu mtoto wa ammi wa kwa baba. Waendelea namna hiyo. Lakini tulielezea kuwa baba na babu, sharia imeipa uweza kumuozesha yule msichana. Tulieleza tofauti ya msichana na mke mkuu. Msichana sharia imempa uweza mzazi, baba na babu, kuweza kumuozesha by force, kwa nguvu. Lakini imeweka sharuti, haikusema waozesheni mutakavo bila sharti yoyote, ozesha tu, la. Kuna sharuti zikipatikana, afaa mzazi, baba na babu peke yao kumuozesha msichana ambaye ashabalighi, msichana ambaye amebalighi au hajabalighi. Msichana sawa amebalighi au hajabalighi, madhhab mamshafi, mwanamke aweza kuolewa kabla ya kubalighi. Na tulielezea hadithi ya nana Aisha alozungumzia kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinioa mimi, na mimi nikiwa ni mtoto wa miaka sita, mtoto mdogo sana miaka sita, na akamuingilia na yeye akiwa na miaka tisa, riwaya nyingine miaka 11. Lakini yafaa kumuozesha mtoto hata chini ya miaka sita kwa maslahi. Kuolewa mwanamke, huolewa kwa moja katika hali mbili. Mwanamke yoyote anayeolewa huolewa moja katika sababu mbili, ima ni maslah au ni haja. Ima ni maslah au ni haja. Maslah, mimi nina mtoto wa kike, sina uwezo wa kumtazama, sina uwezo wa kumsomesha, sina uwezo wa kumlisha. Nikapata mume atakakumuoa, atakisomesha kijitoto kidogo, atakisomesha yeye, atakiangalia, atakilisha, atakivisha. Ni maslah kuniangalia ule mtoto. Pili, pia ni uzuri ukisubiri paka balighe za sipate tena bahati kama hiyo. Ni wangapi walipokuwa wadogo, kila mmoja akimuona akimtamani, alipokuwa mkubwa amebadilika, hakuna mtakaye tena. Kwa hiyo ni maslah mtoto kuozeshwa, hata kama ni mdogo huozeshwa kwa maslah, haozeshi kwa haja. Haja ni kwa yule mwanamke sasa ahitajia lile tendo la ndoa. Akishabalighi hana akili, hajui maslahi ya ndoa, lakini ajua haja ya nini, ya ndoa.
haimaanishi mtu akikosa akili hana matamanio. La, mwandazimu matamanio huwa ako nayo, wa kiume na wa kike. Sasa ukiwa na msichana wa kike ukamuona yule msichana sasa amekuwa mazungumzo yake ni mazungumzo ya mapenzi mapenzi, au akipita mwanamume humpelekea mkono, yule yuozeshwa kwa haja, haozeshwi kwa maslahi. Mtoto mdogo yuozeshwa kwa maslahi, haozeshwi kwa haja, kwa sababu yeye bado hajahitajia tendo la ndoa. Mkubwa mwenye wazimu haozeshwi kwa maslahi, kwa jua hajui maslahi ya matumizi, hajui maslahi ya mavazi, hajui maslahi ya malazi, lakini ajua haja ya tendo la ndoa, kwa sababu matamaniwa bado yamjia yeye kama mwanadamu. Akili na matamaniwa ni vitu tofauti. Hailazimu kwamba wewe ukiwa huna akili huna matamaniwa, bali pengine yawa ni kinyume. Mtu ikawa hana akili na matamaniwa akawa zaidi. Kwa hiyo mwanamume tukimuona yeye hana akili, lakini akimuona kijana wa kike ataka kumshika tu, ni haki yetu tumtafutie mke tumuozeshe. Na kadhalika mwanamke ambaye amebalighi hana akili, pia yule yuozeshwa kwa ajili ya haja ya lile tendo la ndoa. Sasa baba na babu wamepewa ruhusa kisharia wamuozeshe yule mtoto kwa nguvu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, albikru tusamar, bikra hutumiliwa amri, wa thayibu tustadhan, ama mke mkubwa hutakiwa ruhusa. Mke mkubwa atatakiwa ruhusa, ama msichana akiwa mdogo bado hajakuwa hajawa thayib, huyu sharia imeruhusu atukuliwe aozeshwe enforcement. Lakini kuna sharuti zimewekwa, na tulizungumza nyuma, nataka kutanabahisha kwamba msichana yoyote, hata kama sisi hatujui kwamba huyu amewahi kuolewa, akishadai kuwa yeye si msichana, mathalan wewe kama mzazi, wewe ni baba au wewe ni nani, ni babu, tumesema hawa wawili peke yake ndio wanaweza kuozesha kwa nguvu. Wataka kumuozesha mtoto wako mume wakisawa sawa, lakini mtoto akwambia, la baba, mimi si msichana, huna uwezo kuniozesha kwa nguvu. Wewe si msichana vipi, na wewe hujaolewa? Kwambia mimi si msichana, mimi shakuwa thayyib. Huwezi kumwambia nipe ushahidi ya kuonesha kwamba wewe ni thayyib, niambie nani amezini na wewe. La, hufai kudhihirisha jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amefanya nini, amelisitiri. Mwanamke akidai ni msichana huaminiwa, mwanamke akidai si msichana huaminiwa yeye. Tufahamu ni vizuri hapa. Mwanamke akidai bado yeye ni msichana tutamwamini, na mwanamke akidai kwa yeye si msichana pia tutamwamini. Huna haki ya kuweza kumpeleka hospitali ati aangaliwe bado ni msichana au si msichana. Mujarradi wa kusema kwamba mimi si msichana, yukhadhu qawluha, lile neno lake litakubaliwa na litachukuliwa lile neno lake. Ataka tukuiban, ataka kukunyima ile nafasi ulopewa na sharia ya kuwa wewe waweza kumuozesha binti yako kwa nguvu. Sasa hataki kuozeshwa kwa nguvu, njia ni ipi? Ni kudai kuwa yeye si msichana. Sasa akikubali kuwa yeye ni msichana, wewe wafaa kumuozesha yule mtoto. Na ndipo tukasema hapa kazi ya wenye kuozesha. Ukisha kujua huyu ni msichana, sasa na wewe ni mzazi, baba au babu, wataka kumuozesha, sharti zake ni zipi? Asema, fa in kanat bikran jaza lil abi wal jaddi faqat duna ghayrihima min sa'iril awliya tajwi tazwijuha ijbaran,
lakini bishurutin. Kaunu zauji kuf'an, sharti ya kwanza awe huyu mume ni kufu. Ikiwa wewe baba wataka kumuozesha mtoto wako kwa nguvu, maana kwa nguvu yani mtoto hataki, ima hataki kuolewa au hamtaki ule mume. Mtoto ima hataki kuolewa, mi baba bado sitaki kuolewa, utaolewa. Mimi baba simtaki mume huyu, utaolewa na mume huyu huyu. Kuna sharuti nne. Sharuti hizi nne, sharuti zote ni saba. Saba. Nne ni lazima hizi sharuti za kukuwezesha wewe kulifanya hili ndoa, zaitwa shurutul iqdam. Na tatu ni sharti ambazo kwamba za kukufanya wewe kuliwezesha lile jambo lipatikane. Hizi sharti nne ikiwa hazitotimia hufai kulifanya. Zile sharti tatu ikiwa hazikutimia ndoa itasihi, lakini tutakwambia hukufanya uzuri. Sasa katika sharti nne ambazo kwamba lazima mwanzo uhakikishe, iwe yule mume ambaye kwamba wewe wataka kumuozesha binti yako kwa nguvu awe ni kufu. Kufu ni mtu ambaye kwamba wafanana na yeye kinasaba, ukoo, kimila, kiada, na sana huzingatiwa nasaba na dini. Na madhehebu ya Imam Shafi wametilia mikazo sana katika kufu kupitia katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad, la tankihu an-nisaa illa min al-akfa, la tankihu an-nisaa illa min al-akfa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, musiwaozeshe wanawake ila kuwaozesha wale ambao kwamba wanafanana na wao. Na wametofautisha madhehebu ya Imam Shafi, Quraishi sikufu kuolewa na ambaye si Quraishi, hasa ikiwa Quraishi yule anasibika na Sayyidina al-Hasan au na Sayyidina al-Husayn. Ni tofauti na Banu Mutalib yoyote kuya kuoa ambaye kwamba amenasibika na Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Husayn. Kwa hiyo binti ana haki kutaradhi ikiwa huyu mume hafanani na yeye kinasaba, sema huyu si nasaba yetu, huyu si kufu yetu. Au wakatwambia kufu anaifanana na wewe katika dini, mtoto amesoma dini ya Kiislamu sawasawa, wewe huyui hata arkanul Islam. Yeo kuna Waislamu lau kusimamisha ndiani ukamuuliza kam arkanul Islam, hazijui. Kam arkanud din, hazijui. Kam arkanul iman, hazijui. Kam arkanul ihsan, hazijui. Kuna watu leo ukimuuliza tu, hebu nitajie majina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam matano, jina lake mpaka babu yake watano, hajui. Ingawa si faradhi, wala hatukwambii kwamba dini swala zako hazitosihi, lakini haipendezi mtume wako pia nasaba yake humjui, hawajui. Ulau ukamwelezea wakati wa mtume kulikuwa kuna mwanamke aitwa Amina, na mwingine aitwa Khadija, na mwingine aitwa Hafsa, na mwingine aitwa Aisha, na mwingine aitwa Fatima, mama yake ni yupi katika hawa? Ushampa mtihani, hajui. Pengine atakwenda kukwambia mama yake ni Fatima na mke wake wa kwanza Amina, na sallallahu salama wa afia. Ona sasa, huyu miskini wewe muulize ma player, wewe muulize ma extra, wewe muulize ma actress, wewe muulize wenye zipindi, wewe muulize hili wanasiasa,
lakini viongozi wake katika dini hamjui hata mamake ni nani. Kwa hiyo huyu amesoma dini, huyu hajui dini, si kufu yake huyu. Kwa hiyo kufu wanazuoni wameizingatia ni kwamba ni moja katika sharuti ya kuweza wewe kama mzazi kumlazimisha mtoto wako akubali kuolewa kinguvu, atake asitake. Sharti ya kwanza, je, huyo mume uliomchagulia wewe ni kufu ya kumuoa binti yako? Sababu kitwabia, mwanamke huwa haridhii kuolewa na mume ambaye kwamba ni duni yake yeye. Mara nyingi kitwabia ile huwa si kawaida. Unapo kijana cha kitajiri ampenda maskini, ni matokeo tu kwamba kuonesha mapenzi sio senti, mapenzi ni mapenzi. Lakini kawaida kijana cha kitajiri hutamani aolewe na tajiri. Lakini wewe ukitaja nikakuuliza, wawajua watoto wasichana wangapi wa kitajiri walioolewa na maskini? Hawafiki idadi ya vidole. Lakini watoto wa kimaskini walioolewa na watoto wa kitajiri tele. Sababu mwanamume haangalii huyu ninayemuoa mimi yualingana na mimi, ajua hata kama halingani na mimi, muhimu mimi ndiye mumewe. Sababu kitwabia imezoeleka kwamba si aibu mimi nikiwa ni mheshimiwa mkubwa, mke wangu hata hajulikani, si aibu. Lakini ni aibu mwanamke wa mheshimiwa ameolewa na mume hata hajulikani. Huwa hawakubali wao wanawake. Sasa ikapewa haki, wewe utakapokuwa wataka kumuozesha mwanamke, mwanzo yualingana na yeye. Na ndio Saidina Umar akatwambia, tazawajul akfaa wa zawijuhunna, oweni wanaofanana na nyinyi na waozesheni wanaofanana na wao. Usijitagulie tu, angalia huyu anafanana na wewe. Wewe wapenda kusoma Qurani, yeye apenda kusoma Qurani, senda akakupa kazi, sasa mume wangu kuna kipindi kizuri nitaka tukifuate. La haula, ulikuwa wezi pindi zako ni Qurani na kushika tasbihi, sasa umekuwa huna tena nafasi ya kusoma Qur'ani wala kusikiza darasa, nzipindi tu. Mwanamume hawahi saa mbili kwambia, eh bwana nakimbilia bwana kipindi chaanza, dume zima la kimbilia kipindi nini? Ameoa mke ambaye hakufanana na yeye. Na ndio ukaona kuna watu paka leo kwambia, mimi sitaki kuoa kabila fulani, hawezi kulima, mimi nataka mwanamke mimi nikiwa siko yeye aweze kushika nini, jembe, sababu ameona yeye wafanana na yeye. Kwa hiyo tazawajul akfaa, hii ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, musiram bi mahri mithli, awe ule mume ambaye kwamba wewe wataka kumuozesha binti yako kwa nguvu, wewe wataka binti yako lazima aolewe na bwana au na Ahmad au na Khalid. Ule mume ambaye kwamba yeye wataka amuoe binti yako kwa nguvu, awe ni musiram bi mahri mithli, anao uweza, yuamiliki mahari ambayo ni mfano wa binti yako anayoolewa. Kawaida nyinyi kwenu mahari huwa ni kiasi gani? Manake binti yangu mimi, binti ya ndugu yangu, binti ya shangazi yangu, binti ya khalati yangu, binti ya mjombangu, binti ya ammi yangu, wakiolewa waolewa kwa mahari kiasi gani? Sisi kwetu mahari mara nyingi ni 100,000. Huyu mume anayo 100,000, mimi sasa nina 80, hufai kumuozesha kinguvu. Hufai
Mungu. Wewe kubali hiyo 20 alafu mimi nitakupa, haifai. Mpe kabla ya kumuozesha. Kwa hiyo baba akitaka kutumia nguvu ahakikishe yule mume ni kufu, mume anayo yale mahari ambayo kwamba kwa mfano wa binti kama huyu anaolewa kawaida wapewa mahari kadhaa. Sisi kwetu kawaida ni ng'ombe 20, mume anao ng'ombe 20. Atampa mbeleni. Basi kama atampa mbeleni, huyu hafai kumuoa kinguvu. Mwache mwenyewe aridhie. Lakini huna ule uwezo wa kutumia ile force ambayo kwamba sharia imeweza kukuruhusu. Hapa umekatazwa kwa sababu mahari si haki yako wewe baba, wala si haki yako wewe mama, ni haki ya mke. Mahari ni kitu ambacho kwamba sharia kimeweka kumwekea mwanamke. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, wa atun nisaa sadqatihinna nihla. Wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni atiya, ni kipawa. Hupewa ule anayeolewa. Hapewi mzazi. Mzazi hana haki ya kubenefit katika ile ndoa. Sio uambiwe mahari ni ng'ombe watano wa mke, ng'ombe wawili kilemba, ng'ombe wawili kimobwe. Hakuna maziwa, hakuna kilemba. Baba na mama hawastahiki kubenefit kutokana na kile kinachotolewa kupewa mke, wala hawastahiki kutia kima chao wao kusema na sisi kama wazazi. Bali sasa kumetokea na wengine madalali, mimi nitakufanyia mpango mpate, lakini salala ni nyumba. Nyumba ukitaka kukodisha nyumba leo mpaka waipatapo hendra tenge senti. Sasa na mke pia kuna watu na kazi yao namna hiyo, atakutilia tilia plani kwambia wewe usijali, fanya bidii mpaka umpate, lakini bwana 50 zangu uniwekee. He, haramu. Ni haramu, haifai. Upewe kwa lipi? Ye mwenyewe atowe, lakini we kumwekea kwa kazi gani? Haistahiki. Kwa hiyo mahari ni haki ya mke kupewa. Na awezao kupomosha mahari ni mke peke yake. Lau wewe mume baba akupenda kupita kiasi na umemfadhili kupita kiasi, akakwambia mwanangu umenifadhili, au mwanangu mimi nakupenda sana kijana wewe, mimi niko tayari kuozesha binti yangu bure, akakuozesha bure, ndoa itasihi, lakini lazima utoe maharul mithli, utalipa mahari. Baba amenambia bure, kwani wewe umemwoa baba? Kama bure ungemwoa yeye, wewe umemwoa nani? Mwanamke. Mwanamke ndiye aweza kukwambia nioa bila ya mahari. Na hata akikwambia nioa bila mahari, mahari hayapomoki. Lazima yatakulazimu. Hata kama ni kichache, ni yeye kisha akusamehe. Umpe kisha akusamehe. Mwanamke asikuteze shere akakwambia, "Ustad, mimi kisikia mawaidha yako, mimi nitaka untole mawaidha tu, sitaki chochote." Na akwambie, "Ustad, mimi nataka hayo mawaidha yako yawe ndio mahari. Lakini kuwa sitaki chochote." Hukudanganya hoyo. Ukisha kumuoa atakwambia mahari yangu. Si umeniambia sitaki chochote? Nimekwambia sitaki chochote, nilikuwa nataka uingie kwenye mtego. Kwa hiyo sasa umeshaingia, nataka changu. Sina basi. Basi kama huna, nenda katafute, lazima unipe mahari. Mahari hayaanguki. Mahari aweza kukupunguzia, aweza kukusamehe. Lakini baada kuwa
yameshafaradhiwa ni kadhaa, mmekusamehe. Lakini sitaki kabla ya kuoa haina maana. Nataka tufahamu hapa. Mahari hayalazimu ila baada ya kuwa wewe ushamuingilia ule mwanamke. Ukimuingilia mahari yamelazimu. Sasa wakati ya kimilazimu ni yeye akwambie sasa mimi nimekusamehe. Sio kwa sitaki, nimekusamehe. Sababu asili yameshalazimu. Kulazimu huwezi kunena sitaki, waweza kunena nimekusamehe. Tuko, kuna tofauti sitaki na nimekusamehe. Lakini mwanamke akwambia mimi sitaki chochote. Chochote. Mwambia mimi niko tayari kupa mahari nikusomee alhamdu. Mwanzo mpaka mwisho takusomea kama Abdul Basti, hata kama una sauti. Msomee kuishi. Si Mtume alimwozesha sahaba kwa Qur'ani? Mwambie mimi nitakutolea darasa. Le darasa ntowalo nitakutolea. Mwambie mimi nitakutolea kiswa. Almuhimu chochote ma yumkinu an yuntafa bihi yajuzu an yakuna mahran. Kitu chochote ambacho kwamba chafaa kunufaika nacho yafaa kuwa ni mahari. Chochote. Mimi nitakao nifundishe kizungu, mimi nitakao nifundishe kiarabu, mimi nitakao nifundishe kiamu, mimi nitakao nifundishe kimombasa yafaa kuwa ni mahari. Na ndipo ukaona wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa Sayyidatuna Nafisa kumuelezea habari za Sayyidatuna Khadija, alimwambia mimi nitaweza api kumuoa Khadija? Sina uwezo wa kumuoa Khadija. Akamwambia kama masala ya uweza usijali, masala ya mahari si juu yako. Yeye Khadija akwambia wewe kile kima utakachoambiwa afanya nini kubali, kisha yeye atafanya nini? Atakupa. Unaona? Hii kiamu huitwa mai koko, kuni koko. Yaani mke akupena mahari, hakuna tena wake hao. Wakiweko kina Samiri wa hata mimi nataka. Mwanamke akwambie wewe ndo ukiambiwa mahari yoyote kubali, takupa mimi cheki. Nenda katukue uwape. Hii yafaa pia. Sawa? Lakini haiwezekani ati kuambiwa umeozeshwa bila ya mahari. Umeondoshwa ndiani. Baadaye utausikia mzinga. Sasa ikiwa wewe wataka kumuozesha binti yako kwa nguvu, je, huyu mume anao uwezo wa kutoa mahari? Na mahari ambayo kwamba yatakiwa sasa hapa si mahari yoyote, kama ni laki moja lazima. Mahari huwa kawaida hayawekwi kima fulani ikiwa ni kwa kuridhiana. Lakini ikiwa la ni kwa kulazimishana au kumetokea ugomvi kama ifanyikavyo mara nyingi. Ndio mimi mara nyingi husema jamanini, msiozeshane msikitini mkadanganya watu. Mmekozesha binti yangu kwa mahari yake shilingi 24. Kisha siku kumekosea ugomvi, hoya hata mahari hayanipa. Haya, hizi ni 50, 24 zitabaki ngapi zangu? 26. Si hayo mahari. Mwagana fati. We bwana, we umeniambia mimi si yakupa nini? Mahari. Na msikitini tuliozeshana ukasema mmekuozesha kwa mahari shilingi ngapi? Ile tumesema tu msikitini hayatajwi mahari. Alokwambia hayatajwi mahari nani? Alokwambia kwamba mahari hayatajwi msikitini nani? Hadithi gani umeipokea wewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mkiozeshana msitaje mahari, fanyeni kwa siri huko ndani ya nyumba? Tutahadhari haswa nyinyi mabinti mwadhulumiwa. Kisha usikubali kama mmeagana fanicha, mwambie ende pale pale msikitini aseme mahari yake fanicha. Tena kiwaweza fanicha za 300. Manake mimi mkiniita shahidi, mkiniita kama shahidi, bwana ulikuweko harusi ya fulani? Nilikuweko. Mahari alikuwa ngapi? Mahari lesema kwa bil mahari almuttafaq alayh. Wengine hata hajui hiyo maana muttafaq alayh nini, usikia tu hicho kilima.
yani kwa mahari mlokubaliana. Haya mmekubaliana nyinyi, mimi shahidi hapa msikitini, nilijuaje mmekubaliana? Mwaja kunipa mimi kazi sasa. Kwa hiyo rudi ninyi wenyewe. Sikuwa hakutopatikana suluhisho. Sasa ikiwa ule ugomvi umekuwa mkubwa, huvundika kile musamma. Sio huko msikitini ilikuwa imetajwa 24. Nena si 24, mume nena na 24. Mashahidi hawajui. Tutarudi maharul mithli. Sasa maharul mithli ima itakuwa ni zaidi ya kile mulowagana au ni thini ya kile, kwa sababu kila watu wana mahari yao na kila zama kuna mahari yake. Mahari aliolea babangu sio mahari aliolea mimi. Ukoo ni hunu hunu, familia ni hii hii, lakini zama si zile zile. Zama ni tofauti. Nakumbuka kiswa siku moja, tuko Amu, tazi kazima. Mbea yangu likuwa kuna jamaa kutoka Bajunini zisiwani. Asa ule mmoja akamwambia mwendani wake, fulani, kiza kile kile cha kwetu. Tofauti ni mji, kiza hakina tofauti. Ukoo ni ule ule, lakini tofauti ni zama. Babangu ameoa first cousin kwa lugha ya sasa, ndio umekuwa kufahamika. Na mimi nataka kuwa first cousin, si ukoo ni ule ule. Sasa babangu alioa kwa 1030 na mimi tapewa kwa 1030. Zile 1030 za babangu zilikinunua nini? Hizi zangu zitanunua nini sasa? Hata kochi, haji kitini lokete hakinunui. Hata kitandra cha usutu hakinunui. Kwa hiyo mahari kila zama za tofautiana na kila mii. Mahari ya Kimombasa si mahari ya Kiamu. Amu wajua siku hizi imekuwa mtu kwenye mahari ndio hukushindikiza kila kitu. Halua ikatiwa hapo hapo kwenye mahari, lima likatiwa hapo kwenye mahari, holi likatiwa hapo hapo kwenye mahari, veli likatiwa hapo hapo kwenye mahari, soda zikatiwa. Umekuwa we huo wazitu karibia saba. Weoka, mahari 500, Sasa fikiria holi atakwenda nani kisha? Jamaa mimi sio wi holi, mimi huwa chumbani. Ndazangu hoteli mimi chumba 2000 tosha, nyinyi mtakunipeleka. Sitaki holi kwa nusu saa tu nikafanye senti tu, 120,000. Israfu ya bure. Kwa hiyo hizi gharama zote zitaangushwa wakati mkiwa nyinyi msikitini, mumetaja kingine, na huku nyumbani masikizano yalikuwa ni mingine. Tuweni makini wakati wa kuozeshana. Kisha utakuja kwangu mimi shekhe nilokuozesha, unaambia shekhe wewe ndio ulituozesha. Ule mke bwana, wakumbuka uliponiozesha wewe uliandika mahari. Mahari kwa shilingi 25 ulitaja pale. 25 shilingi. Mwenyewe zungumza Kiarabu. Pangine na mume hayui kamwe Kiarabu. Ni Muarabu lakini hayui huambiwa. Samir bin Muhammad bin Yusuf zawaituka wa ankahtuka Safia binti fulan bimahariha 25 shilingi. Qul qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahri al madhkur. Ya hizi kama maana bil mahri al madhkur ayo ukimuuliza haya yale maneno lolene wewe kwa yeye maneno nani ah si mimi na hii naigiza tu ikasuku bwana mimi ngiamrano na mimi nasema. Sasa wewe umeambiwa kwa mahari 25, ule baba na huyu babake mke, barakallahu lahu barakallahu lako, umemwozesha mwanao kwa shilingi 25, wewe yua yeye mwambie barakallahu. Kesho akikosana mwanao kipoa shilingi 25 walalamika, wewe mwana mwanangu hana thamani. Ni wewe ulikwenda kuweka shilingi 25, si mimi. Na mimi ninakupa shilingi 50 kipten. Mwambie kama kuna na wapili nipeni hiyo ilobakia. La, bala kuozesha au wao Kiswahili na wao Kiarabu
kisharia wako sawa sawa. Mathalan mimi najua Kiarabu, lakini ukiniwezesha Kiswahili ndoa imesiki, ukiniwezesha Kiarabu ndoa imesiki, ukiniwezesha Kizungu sijui tu Kizungu, lakini lao kama najua na Kizungu, ukiniwezesha Kizungu ndoa imesiki. Sasa wewe usione aibu kuwa ni Mwarabu utaozesha Kiswahili maadamu huyu Kiarabu. Mungu amekujalia Mwarabu wa kunena tu kwamba mimi Mwarabu, au kuulizwa neno Kiarabu huliui, faida yake ya kuozesha Kiarabu ni hewe. Tukawaozesha zijana hapa kwa lugha, basi iwe kamwe walio yanena la asoyua Kiarabu aozeshe Kiswahili awe ayua tena, ambiwe ayua we shilingi 25 ndio mahari hayo. Kiwa kuna mingine mmesikizana si mahari, na wewe ukiyakutia saini kwenye karatasi uangalie uzuri, imeandikwa mahari shilingi 25, tia saini huyo, hii ndio mahari. Mahari tumeandika fanicha. Wewe baba mwambie la mahari yale tulotoa msikitini sio mahari, ni shilingi kadhaa kadhaa. Sasa kwa nini mahari kule tutae kadhaa, hapa kwenye karatasi tuandike kadhaa, tushike yapi? Kama amekabidhiwa hakuna tatizo. Matatizo huya wakati gani? Fanicha zaja ziko kwenye kontena au bado zatengezwa, hakuna iwao. Sijana ni hawa Swiss, wamependana nyaka mitatu, wameshashibana. Siku ya kuoana siku ya pili utasikia baraka zimezuka, wameshashibana kwa madhambi. Waliona tangu wakati wa madhambi, shetani fazayana lahum shetan amalahu, shetani akawapambia, akaona hakuna mke kama yeye. Mimi nimepata mtoto, akia kwenye halali akamwona baridi, huyu si ameanza kubadilika, ni halali sasa. Pale ilikuwa ina utamu wa ibilisi. Sasa ule utamu wa ibilisi umeepuka, umekuwa wampata original, umekuwa uanda maneno maneno sio tena. Meshika simu chati na nani, wewe unifai, ana mimi pia wewe unifai, wameatana siku ya pili, fanicha haziamaliziki. Sasa mume mwerefu sarmala, bwana, hizo fanicha hakuna ruhusa mtu kuja kuchukua, niloweka oda mimi, nitakuja mwenyewe. Misikili mtoto wako, haya yako manyumbani, haya ya tele, haya yameenea. Ima kabidhi mahari yako kabla ya kuozesha, au hakikisha wakati wa kuozesha mahari yako umeyataja. Mashahidi wote wamefanya nini? Wamefanya nini? Wameyasikia, na wataie mashahidi kwa lugha ambayo kwamba wao wataifahamu. Sialike watu tu ukae ungane na Kiarabu hapa, mashahidi wakitoka hawezi kamwe kumenenoni nini mahari. Kwa nini mahari ni fanicha au mahari? Taja mahari, fanicha na begi lenye, si aibu kutaja. Ati si uzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema si uzuri kufanya ghali mahari. Sasa si uzuri kufanya dhahiri au kwa siri, ni uzuri? Hisi kuteza shere nini? Kwa siri mumefanya ghali, kwa dhahiri ati kuonesha watu hawa, watu wa sunna hawa bwana, mitenu 50 sunna bwana, vile vile harusi alipokuwa akizifunga Mtume, hana ndaka ulizie mitenu 50, we mpe mitenu 50 anda kutoka Central Bank. Sasa yao mpe mitenu 50 dolari hakubali. Hii kuteza shere nini? Huku uonesha wadhihiri kwa hili kwa Mtume haikupatikana. Hakuna aliozeshwa na Mtume ikawa ati Mtume hapa amemuozesha kwa kadhaa na nyumbani wamesikizana, haikutokea hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikiozesha kwa kile ambacho wamekubaliana, 400 waqia, 400 waqia, 25 dirham, 25 dirham, mpaka kwa ziatu. Kama ilivyokuja katika hadithi, mwanamke alikubali kuolewa bina aleni, babake akakataa. Mtume akamwita yule mwanamke, atardhina alkuzawijaki bina aleni, wewe umeridhia nikuozeshe upewe viatu viwili? Takaziatu kweli? Mimi takaziatu, takitokea
Kuna wanawake wamemtaka TV tu, shime TV, mwingine ametaka friji. Kila mtu ana kitu ambacho kwamba kimemkaa akilini. Mtume sala salam akamwozesha, jina aleni, akazitaya zawajduki jina aleni, nimekuozesha kwa viatu viwili. Kwa nini mtume asiseme basi mmesikizana? Akamwambia zawajduka bima tafakta alayhima, kwa kile ambalo kwamba nyinyi mmeafikiana. Kwani mtume alikuwa haisi kwa lugha mliowafikiana? Na wakati wa mtume ilikuwa hakuna matatizo tunayo sisi, kila tukiwa wazi katika mahari ni bora. Jamani, tuepuke lile janga na matatizo ambalo kwamba tunaenda kuwapa makadhi kazi ngumu. Sasa kadhi atajua yeye umeuzwa kiasi gani, atajua yeye nyumbani mlikubaliana wale upande wa mke wameshika. Tulikuweko sisi siku ya kusikilizana, alikubali wa mume atamletea nafsi yenye stone, yenye stone atakutilia majiwe. Sasa tuweni makini. Kwa hiyo baba atakapokuozesha mwanawe kwa nguvu, sharti ya pili awe ule mume muusira bilma, wakati pale atakapooa anayo mahari, maharul mithl, mahari ya mfano ule binti anaolewa. Sharti ya tatu, laisa bainahu wa bainaha adawa la dhahira wala batin, hakuna uadui baina ya mume na baina ya ule mke, uadui uliokuwa wazi au uliofitamana. Baba ataka kumwozesha mtoto wake Samir, mtoto hataki, baba akamwambia utaolewa na Samir. Sawa, una haki ya kumwozesha Samiri, lakini suala la kwanza tutakuuliza we baba, je, Samiri ni kufu ya mtoto wako? Asema ni kufu. Je, Samiri anayo mahari? Anayo mahari ambayo kwamba ni ya mfano, yaani mahari ambayo kwamba astahiki astahiki huyu mke kupewa. Mathalan, mke ambaye kwamba atakuolewa na Samiri, waolewa kwa laki moja. Haya ni muhimu. Mke anayeolewa na Samiri astahiki kupewa laki moja. Maana tumuuliza Samiri, unayo laki moja? Samiri, mina 95, mina 99. Bali Samiri tumempata nayo laki moja, lakini tukakundua Samiri aliwahi kumwambia yule mwanamke, nitakuonesha wewe, ngoja nikuoe tu utanitambua mimi ni nani. Kwa hiyo kwamba Samiri amempangilia kumfanyia nini? Kumdhuru yule msichana, au sio? Tuko jamani, ni tuko hapa. Samiri tumegundua ni kufu, mahari anayo senti tele, lakini aliwahi kumwambia ule msichana, wewe unijui mimi, siantolea tolea maneno, ngoja nitafanya kijuu chini nikuoe, alafu utese mpaka ukubali kuja kuniomba msamaha mbele za watu. Kwa hiyo tumeona kwamba baina ya Samiri na ule msichana kuna nini? Uadui. Uadui hapa ameeleza sampuli mbili, adawa dhahira wa batina. Adawa dhahir ni kwamba ahlu mahillati hii yaarifuna, wale watu wa mtaani wote wajua kwamba Samiri amemwekea wanted yule msichana. Hii jambo liko wazi, au sio? Samiri uzunguka, yule hanijui mimi, we nitakuja kumwona yule, labda hanijui mimi, ngoja mpaka nitamtia mkononi, alafu nitawaonesha namna nitakavyo. Hanijui, tumejua uadui. Batina haujulikani, hauko waziwazi, lakini wako baadhi ya familia wamewahi kuyajua yale masala. Sana jamani, ni yule hataki kunioa mimi, ataka kuninyanyasa, ataka kunidhuru. Utakwambia baba, hapo hufai kumwozesha, sababu ndoa si jambo la siku moja wala siku
mbili ni kupanga maisha. Sasa vipi wewe utakwenda kuishi na mtu hamupendani? Wajua jamani, hakuna jambo thakili, jambo zito kwa nafsi kama kukaa sehemu moja na mtu ambaye kwamba humpendi. Waarabu wana msemo wasema, samul khiyami ma'al ahbabi milan, tundu ya sindano, tundu ya sindano. Lao tukafaradhia ile tundu ya sindano, ukae wewe na ule mpendao, utaona kama umeingia kwenye kote kichumba kidogo, saizi ya kitanda tu chumba, lakini umelala na ule mpendaye, utaona wewe kama ule uko kote. Ah, hakuna watu wenye starehe kama wewe, sababu uko na ule mpendaye. Na wewe nenda vila utakalo kuliwa wewe, lakini uwekwe na mtu ambaye kwamba wewe humpendi, basi utakuwa kama umetiwa kwenye tundu. Na mukubali musikubali, haya ni ya kuelezeao, si kila wanaoshea kitanda sasa hivi wapendana, si kila wanaoshea kitanda kwa ndoa wapendana. Wengi wameozeshwa kinguvu nguvu, huyu akilala naye huyu humwaza lela, na lela naye humwaza majununi, na wako kitanda kimoya. Mababa wasia, mababa mamama, kuweni makini katika kuwaozesha watoto wenu. Ndoa jamanini yataka kukinaiana, ndoa yataka kushibana, ndoa yataka kukubaliana, ndoa yataka kufurahiana. Hawawezi mume na mke kwa amepeana maungo, huyu chati kwa huku na huyu chati kwa huku, kila mmoja mwangalia mwendo, naangalia huyu ameka front camera na huyu ameka front camera, sikuwa hujiangalia mwangalia mume wake ufanya nini na huyu mwangalia mke wake ufanya nini. Huyu atakuchati na mpendaye na huyu atakuchati na mpendao, na wao wako mtandra kimoja. Na sallallahu alaihi wasallam, tujiulize kwa nini hali ifike namna hii. Sababu wazazi wanataka kuonesha mimi ni mzazi. Kama wewe ulikuwa ni mzazi kweli, wastahiki kuwa kupongezwa kama mzazi, ungemlea mtoto wako akakulia nasha makuzi ambayo kwamba ukimwambia mwanangu kuna mume nataka kuozeshe, waonaje baba? Waume wote ulimwenguni kwangu mimi ni kama mwanamume mmoja, maanake sina mwanamume mimi ndani ya moyo wangu. Lakini wewe wamwambia mwanangu kuna ule ustadhi utoa darasa simu nitaka kuozesha, yeye kwenye simu yake ana 33, kila siku chati nao, huwapima miongo, upi mwenye maneno mazuri, upi utuma krediti nyingi, upi unisambazia mpesa nyingi, huwapima nani bakhili nani si bakhili. Wewe humpangia wako, yeye mwenyewe anao, ana kategori hazipungui 8, 9, 10. Kisha anaanza kusema watoto hatusikilizi. Wewe hukumlea akusikilize. Kama ulimlea akusikilize, angekusikiliza. Ulikosea wewe namna ya kumlea. Mkosa si mwana kwa yatendao, bali ni wazazi kwa malezi yao. Yule mtoto afanyao sasa si kosa lake, ni kosa lako wewe, ulikosea namna ya kumlea. Leo usililie na mtu, tuweni makini, tujue namna gani. Tuma kama ni ukhti yake ambaye ameolewa, amdadisi yule msichana kabla hujampatikia mume. Vipi, mwambie vipi, kuna mume atamani aje amuoe, au akitokea mume tumuozeshe. Na wewe mwenye kwenda kuelezwa, kutumwa, kuwa makini, mueleze ukhti yangu sitaki ya kufikia yalonifikia mimi.
kama unaye mapema. Mimi niko tayari kama kuelezea baba. Baba hajui, lakini mimi niko tayari. Baba, fulani ataka kuja kumuoa fulani. Mimi naomba mkubalie. Ah, mimi sasa sina mtu. Yoyote atakayekuja niko tayari kwa. Ah, sisi ndio baba, baba lakini atakubali. Mimi namtaka ule usamsamie. Ona tumeiua. Wewe unamuozesha fulani mwenyewe, kumbe kwenye akili yake aliyoko ni fulani. Ona kazi hiyo. Wewe mpangia fulani, yeye mwenyewe amejipangia mwingine. Akosa. Sasa natija huyo baadaye ameolewa, lakini ufika kwa tawakiswa cha Yuha. Yuha ndio mwanamke. Sasa kawaone mwanamke kila wakikaa usiku. Ule mwanamke kumbe naye aliwahi kuolewa na mumewe akafa, na Yuha alioa mke wake naye akafa. Sasa ule mwanamke kila akikaa, mume wangu alikuakia hakosi kuniletea mishakiki. Na Yuha naye unena, ah, mke wangu ule wa zamani nikia hapa wamaya moto ameshaniwekea. Sasa kawa, yani hutiana ule humtaia wa zamani na humtaia zamani. Yuha alimwambia, hey, sikiza, tuteremke hapa kitandani, manake watu wanne hatuweza kulala kitanda kimoja. Maana wewe una wako wa zamani na mimi nina wangu wa zamani, tutapigana mateke hapa kitanda kimoja? Sasa tuwaambie wao hilo hapa wa zamani, sisi tuende tukalale chini. Mume naye ameozeshwa kinguvu, manake kuna msijana na yao wa kiume nao pia huozeshwa kinguvu. Yako majumba mpaka yeo, zijana wamebadili, wana akili yao, lakini hawana tasarufi yoyote, hawana kushawiria wakati lolote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea mayatima tu, fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Mkishakuona hawa wamekuwa wameshakuwa na wana akili yao, watieni mali wafanye waendeleze. Faitena wewe kumsimamia, faitena kumlazimisha, mlekeze. Leo kuna watu wameoa na wana na watoto, bado amri mpaka kwa baba, hataki kusafiri yao. Ba, naomba ruhusa. Sio baba, na safari nimepata. Bado hakuna kusafiri. Senti zako wewe. Baba paka ayue mke wao mwanawe hununua nini? La haula wala quwwata illa billah. Wate wapizwe mauti hapo. Jamani, kuna wazazi watoto, kuna wazazi wapizwa mauti na wazazi na watoto wao. Wallahi. Kuna wazazi huwapizwa mauti. Kuna wazazi wakisafiri hawajaliwi kuambiwa na watoto, tumekumisi baba. Manake, ah, baba, engeza kuwa jalia utoke tena shughuli, uengezewe visa, ukae. Kama ilikuwezekana keti huko. Wako tayari hata kuchanga kumpa tikiti nenda umra. Manake wamekomeka hapa kwa uthakili. Sasa wewe fikiri ikiwa kijana cha kiume hana hiari ya kutafuta mke, hao wa kike waweza kunena? Aweza? Lazima tuwe karibu na watoto wetu, lazima tuwajue watoto wetu waishi vipi. Usione kwamba mtoto wako uko ndani ya nyumba ukaona yuishi na wewe. Aweza kuwa uko ndani ya nyumba, lakini ni mwili tu uko ndani ya nyumba, roho yatembea huku na kule, yuwafanya kila mambo. Na tuona leo kutoka sasa na buibui, aweza kuwa mtu uko ndani na akatoka kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo sharti ya tatu, lazima uhakikishe ule mume anayemwoa mtoto wako hana uadui, aweza kumsimamia maslahi, ni maslahi mume kama ule kwa mkwe wako wewe. Angalia hilo. Watarajia kuwa mtoto wako atapata tarbia njema, wajukuu wako watalelewa malezi mema. Uozeshe mume ambaye kwamba hana nafasi ya kuangalia watoto. Wewe ukimtesti tu ukamwambia, vipi
Vipi leo mke wako akwambia mume wangu leo nataka usoko nishikie watoto, mimi sasa nitakwenda kumwoa nishikie watoto au mimi nishikie watoto? Watoto wake mwenyewe pia kuwashika yeye mwenyewe aona yeye ni kudhulumiwa. Kuna watoto hawajui hata siku moja kukumbatiwa na baba, hata siku moja hajui jambo la kukumbatiwa na baba. Na hii kwenye hadithi imethubutu, Mbadhi alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona Mtume humshumu Hussein na Hussein, amemshika Hussein akabusu, akamzungua na kavu lingine akabusu, akamuuliza atukabiluna sibianako, nyinyi kumbe mwabusu watoto? Akamwambia naam. Akamwambia wallahi inna li tis'un min alwalad ma qabbaltu ahadan minhum, minna watoto tisa siyajaliwa hata mmoja kumbusu. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akamwambia awa amliku in nafa'a Allahu rahmatan min qalbik, min tamiliki kiwa Mungu amekuponya rahma wewe kwenye moyo wako, man la yarham la yurham. Asikuwa na sikitiko, asikitikiwi na Mungu. Wewe hata watoto wako huwezi kuwabusu, huwezi kuwasikitikia. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam amesujudu, mesujudu. Kipija salamu masahabu mbe ya Rasulullah, leo umekamilisha sijida mpaka tukadhania wananna laka al-ukhra, tumekudhania jambo jingine. Naona hapa uzuri wa kuzungumza liona umekufa, mmesikia ajali kafikiria umekufa, amwambie mkakudhania vibaya, mwambie hivyo tu. Leo mlisikia ile ajali, basi mimi nidhani na wewe umekufa. La haula, moyo kwa moyo wewe humua mwendo, mwambie leo nilipoisikia ile ajali nimekudhania dhana mbaya. Masahaba mwambia Rasulullah, umesujudu fatawwalta sujuda, ukatawilisha ile sijida, hatta dhananna laka al-ukhra, mpaka tukakudhania jambo jingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza umedhania nini? Umedhania umekufa? Akawaambia inna ibni hadha, huyo mwanangu Huseni alikuwa amenipanda kwenye shingo, nikaogopa siinuke asije akaanguka akaumia, kamwaga akateza yule shingo mpaka alipomaliza kusuka yeye mwenyewe, ndio mimi nikainuka. Allahumma salli wa sallim alayhi sallu ala nabi. Wallahi kama mimi na wewe ungejishika ukakivuta ukakisukuma huko, wewe ni mfali. Kama alikuwa yuo kwamba aswalio hapandwe angekupanda. Angalia, hebu fikiria huyu Sayyidina al-Husayn alijimakini vipi mpaka akaweza kumpanda Mtume, kama Mtume alikuwa si sahlan layinan, sahlul manal, rahisi kumpata, rahisi kumtapia, rahisi kumkurubia, waona raha kuwa na yeye. Sasa mtesi huyu mume, umuyue vipi yeye katika malezi? Atakuja kutengezea wajukuu, wajukuu wa tabia gani? Kuna watu kama alivyosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tabia zao shuwadhu, yani wazito, thakili, haambiliki, hashabiriki, huwezi kumshauri kwa lolote, hakubali ushauri wako, na yeye ukitaka ushauri pia hataki. Hatari. Laisa bainahu wa bainaha adawa la dhahira wala batin, siwe na uadui dhahir wala kuadui wandani. Kadhalika sharti ya nne, hizi sharti tatu lazima zipatikane, na hii ya nne, laisa bainaha wa baina waliyuha, hakuna baina ya ule msichana na babake uadui dhahir. Ili kwa maana gani? Baba hana uadui na ule msichana, hata kama msichana mwenyewe yasema babangu halipendi babangu, ushamsikia baba kusema hampendi? Lakini tukiwa tumemsikia baba asema mimi we msichana umenikoma hapa, nitamani aje mume nikuozeshe. Tumeona tofauti hapa?
Kuna tofauti msichana kusema mi babangu hanipendi, babangu hunibagua, babangu hanitambui, babangu hanifanyii, babangu babangu babangu. Lakini je, tushamsikia baba kusema kweli kama hampendi? Tena baba tukimsikia, mwanangu kipenzi, mwanangu ini langu, mwanangu moyo wangu, mwanangu roho yangu, mwanangu, yani akimwita kwa mwito kwa majina ya mahaba, majina ya mapenzi, majina ya ladha, majina ya kuvutia, sio wewe nyoka. Mtu mwita mwanawe nyoka, salama Muhammad, wewe ibilisi, wewe shetani, wewe si mwana, wewe ni jini. Ngoja nikusawaze. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimwita Sayyidina al-Hasan na al-Husayn raihana, matumba. Matumba ni kitu kia vizuri, nichekiana neno zuri. Ule alikiitwa Saabu, Mtume akamwambia bal anta sahlu. Ona si Saabu, Saabu yani shida kweli, tabu kweli. Mtume akamwambia wewe ni sahlu, ni sahali, wewe si Saabu. Sasa wewe na wewe utaulia ule kijana, ukimwita mwite mwanangu mpenzi, mwanangu mliwazi, mwanangu sijui nini, yani mwite jina ambao kwamba yeye mwenyewe ule mtoto aone raha. Sasa tukijua kwamba kuna uadui baina ya mzazi, mzazi ana uadui na msichana, uko wazi wazi, tumeshuhudia kwamba wallahi ulivyonikoma hapa wewe mwanangu, wewe akitokea mume yoyote atakuandikiza hata bure mahari tatoa mimi. Kuna watoto wamewakoma wazazi wao zako, yaani wale wazazi sura walipokomeka na wale watoto wako tayari hata kama mahari walipe wao, lakini hawasukume mbali, tawasukuma kwa jumla, tena tasirejareja, hata harusi siwafanyii. Sura mkoma hapa hayao haya, tukuwa nenda ukafanye mwenyewe kwa harusi, takupana mimi mahali, fanya kibaniani. Hatari. Sasa tukiua mzazi ana uadui hapo, haifai kumwozesha kinguvu, ila zitimie hizi shauri. Mume nguvu ana mahari, hakuna uadui. Kukiwa kuna uadui haifai. Msichana anaweza kulia mjomba, yeye hasema mimi sikubali, sababu baba mimi na yeye hatusikizani. Kwa hiyo ataka kunisukuma pikipiki kunipa mume, simuelewi mbele wala nyuma. Mimi na hiyo object ni harusi, na ana haki. Akija kwa shekhe, akija kwa kadhi, kama kadhi hayajua masala kama haya, atamwambia baba, katika sharti ya wewe kuweza kumwozesha mwana mtoto wako enforce, lazima kusiwe na uadui baina yako wewe na yeye, sio yeye na wewe, wewe na yeye. Yeye hakupendi tu, lakini wewe wajulikana wampenda, hakuna tatizo. Lakini imethibiti, kuna ushahidi ya kuwa wewe siku moja ulimwambia kwamba siku yoyote akitokea mume yoyote, hata awe kipofu, hata awe hawezi kwenda, hata kama amepoza, takuozesha. Si kazi hiyo tena. Manake wanazuoni wengine wamesema mmoja katika sharti usimuozeshe bimani yatadhararu bi muraatiha, kumuozesha mume ambaye kwamba atadhurika katika kumtizama. Mume una pressure, una sukari, una TB, una hawa, muozeshe hospitali, usimuozeshe mke. Sasa sisi mekuwa mwanzo ni pale wa pressure, rudisha, manake usikia sukari, yetuya sukari mwanzo. Weza mwanamke apikacho shati apike zungu ziwili, kimoya cha mume wakati wa chumbi, hakufai kutiwa chumbi, wakati wa sukari hakufai kutiwa sukari. Lakini sharti hili wengine wamenena la, lakini pia kiumini adamu, mwambie huyu ni kongo, huyu hana miguu, hawezi kwenda. Kwa hiyo kiwa umepanga kutembea na mume wako, mwenyewe atakutia raundi na mume huyu, wewe huna mume wa kutiatia naye raundi. Mume wako ni kitewi wa kuketi nyumbani tu basi,
senti anazo, lakini hana, hawezi kwenda au henda na magongo. Kama wewe ataka mume akuvaa modo, hakuna cha modo, magongo kuruka. Uko tayari? Mweleze ayue, sababu huyo ahitajia kitandani mpaka mvue nguo. Mwezi akisha kuweka le magongo wa kuisha, choni msaidie, au ameposa upande mmoja, mweleze ile hali ambayo kwamba sasa ikithibiti kwamba hakuna uadui, mzazi hana uadui na ule mke, mume hana uadui na ule mke, mahari anayo ni kufu, hapo mwanamke ataozeshwa, hana njia ya kuweza kuipinga ile ndoa. Ama sharti ambazo kwamba fa in futida ahadu hadhihi shurutu lam tasih nikah. Sasa ikiwa yule msichana hana baba, hana babu, hakuna weza tena kumwozesha kinguvu ila kwa khiari yake, hakuna weza kumwozesha kinguvu ila ni kwa khiari yake. Sasa ikiwa ni msichana, ni sunna wazazi kumtaka ile waje Fatma, kuna mume ataka kuoa, wanipa ruhusa nikuozeshe. Sasa zamani masasa wanaoa wasichana, sasa majamii atamwambia mope, yes dad. Zamani ukisoma kwenye kitabu ukiambiwa idhini ya msichana ni kufanya nini? Ni kunyamaza. Hata Waswahili ukwambia akimuuliza swala, wewe nawe unamuuliza, badala ya kunijibu ninyamazia kama msichana. Maanake msichana ukimuuliza hajibu kitu. Lakini sasa tena atakwambia, baba wafanya kazi wapi, ansoma mpaka wapi, sasa hivi yuko wapi, yuwakaa na wazee wake. Hata kupiga maquestion utafikiri wewe uko kotini. Zamani si wameambiwa idhini yake kunyamaza, na msichana kisha kutaiwa, maanake wautetema kitaiwa kuolewa, huwa utetema. Ama sasa ba kuna mume kuja kutafunyoa, mume gani yuwakaa, ansoma mpaka yuwafanya kazi gani, ana gari ina gani. Sasa wewe ukienda mwanzo sharti uwe na list ya information, maanake kama wajaza CV, sharti wewe tena CV yake kamili ule mtu, maanake atakuquestion haya tuyasomao yote. Hakuna kwambia ni sunna kutaka idhini, wa idhnuha simamuha au sukutuha, idhini yake ni kunyamaza. Akinyamaza ni maana kuwa amekubali. Akilia tutaangalia kule kulia kwa furaha, kwa ukali ile kupiga makelele, maana amekasirika. Akiteka tutaangalia kile kiteko cha stizai au kiteko cha kufurahi. Maana kuna kile kiteko cha stizai, maana nini? Mimi uliona huyo nikuteke, kitekesho hicho, maanake hayaingiliki akilini, afadhali niiteke. Haula wala hasa nataka uliona nani kuhusu mume? Hebu nitizameni mimi juu mpaka chini, mtizameni na yeye. Mimi nafikiri hamjamtizama mimi na yeye hamjamtizama. Zipimo upimwa namna hiyo? Lakini usiyatarajie, ni nadira. Wewe tarajia sasa hivi wenda kukabili binti yako kumwambia kuna mume, huwa na CV, hata kuuliza masala yote. Shawahi kufukwa? Yeye shawahi kufanya nini? Shawahi ajua kupeleka gari? Je, na Honda baskili? Yuala hoteli gani? Dina yajua kula kwa kijiko? Wallah, masala mingine la yusminu wala yughni min juu. Ajua kupika? Hata kuquestion mpaka wewe ujute mwambie bwana. Basi wewe ukimpata hoyo loko kwenye hizo hiyo listi yako ambayo kwamba una wewe yote ndiye wewe mwenyewe, maana kazi sasa ni kwa kuzengelea Mungu. Ama ikiwa ule atakayekuolewa ni mtoto mdogo na baba na babu hawako, hakuna weza kumwozesha kabisa.
Sasa insha Allah Taala tutakuja kuelezea mke mkubwa naye namna gani yuolewa. Je, lazima idhini au hujiozesha mwenyewe kama anavyofanya maukhti zetu? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Baada ya dhani insha Allah Taala, kama kuna suala moja mawili, tutatoa nafasi.